السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijaalia kila jambo lina mitihani yake. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amenijaalia kila jambo lina mitihani yake. Lolote ikiwa ni maisha yana mitihani, ikiwa ni kazi zina mitihani, masomo yana mitihani, kila jambo Mwenyezi Mungu amelijalia lina mitihani yake. Na ndio mpaka hizi ibada tunazozifanya pia Mwenyezi Mungu akazijalia zina mitihani yake. Ile mitihani ikikushinda kuvumilia na ukishindwa kumamana katika hizi ibada, basi utaziacha, na ukiziacha mwisho wake ni hasara kwa wewe. Na miongoni mwa mitihani ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika ibada ni kwamba Mwenyezi Mungu atakaoifanya ibada iwe ni yake yeye peke yake tu, usichanganye na kitu kingine. Na hili ni jambo ambalo mtu yalijua mwenyewe katika moyo wake, yeye mwenyewe. Unapofanya ibada huwa wafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, ama na fulani akuone au ajue? Mushkili mkubwa sana. Ikiwa wafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, hiyo sasa ndio ibada ambayo Mwenyezi Mungu huitaka. Lakini ukiwa wafanya kwa sababu na fulani pia ajue, ndugu yangu fulani anione, watu wakitajwa wenye kufanya na mimi pia nitajwe, hapo ile ibada waiharimu, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu haitaki, kulingana na tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndio ukaona wanazuoni wakwambia baadhi ya ibada zifanye kwa siri, ili zibakie ni za Mungu peke yake. Swala tano ziswali kila mtu anakuone wewe waswali, kwa sababu ni swala za kwamba tukutane pamoja. Lakini hizi ibada za sunna hizi wanazoona wasema zifanye kwa siri sana. Qiyamul layl ifanye kwa siri nyumbani kwako, kusoma Qur'an kufanye ni miongoni mwa ibada zako za siri, weka ibada yako ya siri ya kutoa sadaka, weka ibada zako za siri kati ya wewe na Mungu mbalimbali, mwingine asizijue kwa ajili ya kuogopea isiwe mimi nafanya watu waniona, kumbe sipati kitu chochote mbele ya Mungu. Sasa utakapong'ang'ana ukang'ang'ana mpaka ibada Mungu akaikubali, ibada zako zikaanza kujaa, zikajaa mpaka zikafika kama jabali, ukaendelea wang'ang'ana katika ibada, saumu nini, zikajaa kama jabali la pili, ukang'ang'ana tena zikajaa kama jabali la tatu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atufundisha katika hadithi nyingine kwamba hiyo milima uliyojaza, hayo majabali uliyokwenda mbio kuyajaza, hapo kunaweza kuona kitu kidogo ikayaporomosha majabali yote. Ni kitu gani hicho? Ni hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam iliyoelezewa na Sayyiduna Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar asema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man iqtana kalban illa kalba saydin aw mashiyatin fa innahu yanqusu min ajrihi kulla yawmin qiratan wa fi riwayatin qiratan.
yoyote ambaye atafuga mbwa bila sababu analibwa wa kuzurura naye mitaani, analibwa wa kuonesha barabara yake, analibwa wa kwenda naye tu huyo mbwa wa kazi gani aha wa kutembea naye tu. Mtume asema jua kuwa ukikaa na jibwa ambaye hana faida yoyote ya wewe kukaa naye, hakuna sababu wa kumuziwa kila siku terapi mbili. Tuwasijua terapi mbili ni kwamba umefanya ibada zako zikafika kama jabali, umejipinda ukajaza jabali la pili kwa kule kukaa na mbwa bila ya sababu yoyote, yale majabali mawili yanaangusha, yanafutwa. Kilichoyafuta yale majabali ni kule kukaa na mbwa, kufuga mbwa ambaye hana sababu yoyote. Ule mbwa Mtume ametoa mbwa ambao kwamba hakupunguzii malipo. Mtume amesema illa kalba sayyid, mbwa ambaye wamtumia kwenda naye katika kuwinja mbwa aliyefundisha, kuna wale mbwa wanawinjwa. Mtume akasema au maashiatin, au mbwa wa wanyama, yaani mbwa ambaye waenda naye malishoni kukusaidia kusuta wanyama na kuweka pamoja. Mtume akasema mbwa huyu hampunguzii yule mwenyewe kitu chochote, mwenyewe ibada zake anazo zaandikwa na thawabu yapata. Ama yule ambaye ni barobaro wa huku mtaani kwetu, na hili ni jambo limeshaoma kwa wengi sana, tamwona ana mbwa, hasa wale mbwa ambao huwa si wa kawaida kupatikania mbegu zao, wale mara tunaita sijui bulldog, mara sijui tunaita nini, tamwona amembeba tu, amemfunga pingu tu, enda naye huku akimbilia, aingia naye kichochoro hichi, akitoka naye kichochoro hichi. Huyu mbwa wa kazi gani? Basi tu nikionekana watu waone kuwa mimi pia ni katika mabarobaro ya nguvu. Bila huyo mbwa ulio barobaro wangu umefanya nini? Umepungua. Sasa ibada zetu hizi za kugangaganga, ibada zetu hizi ambazo mara twaswali zimekubaliwa, mara twaswali tushasafiri, mara mtu hajui kwa rakaa ya ngapi, mara yosema amesahau yosema nini, ibada hizi ambazo tunaomba Mungu asikubali na pamoja na majongojongo yake, wewe baadaye wenda kuziporomosha kwa sababu ndogo kama hii. Kwa hiyo ukifanya ibada ikajaa kama jabali, ndio huitwa qiraa. Ukifanya nyingine ikajaa kama jabali, na si rahisi pia kwamba twajaza hayo majabali, basi ujue kule kumfuga mbwa asiye na sababu, uko naye tu mbwa yule kila siku yakupunguzia therapi moja, yaani yakupunguzia mlima mzima wa thawabu, ndio ukaambiwa kama ni mbwa hana sababu achana naye, kama ni mbwa hana dharura achana naye. Si lazima katika mitaa yetu kuwe na mbwa, si lazima. Katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hadithi ya mwisho iliyosimuliwa na Sayyiduna Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wa sallam ametuambia, man amsaka kalba, mwenye kumweka mbwa amemzuia tu mbwa na yeye, fa innahu yanqusu min amalihi kulla yawmin qiraa, mtu ajue kila siku yapunguziwa qiraa moja. Qiraa ni kama tulivyotangulia kusema ni kama jabali lililojaza thawabu na matendo mema. Amemzuia mbwa bila ya sababu, ajue kila siku yapunguziwa. Kisha Mtume akasema illa kalba harbin au mashiatin, isipokuwa mbwa wa shamba au mbwa wa wanyama. Katika riwaya nyingine, mbwa wa ardhi, mbwa wa kulinda boma, katika wale ambao majumba yao ni ya kifahari na hakuna budi ila aende mbwa wa kumlindia nini, boma, yule pia ametolewa, hana wasiwasi. Vinginevyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama atufundisha kuwa huku itakuwa tuwale msikitini tajenga
tajiikia thawabu nyingi nyingi zikishajaa jabali huku za kutwa kwa sababu tutakugawa nyama usio na faida yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumependa leo tukukushane katika hadithi hizi mbili, tusikose mema yetu tunayofanya, tutaraji ili akatuokoe kwa Mungu, alafu siku ya Kiyama tufike tuone hakuna lolote tulopata itakuwa na hasara. بسم الله الرحمن الرحيم الذي يستمع القول فيتبع أحسنه ربنا وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعافنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اهدنا لهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا واليك المصير ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اللهم لا تخرجنا من دائره الالقاح وامنا من كل ما نخاف نسالك الله اللطف في القضاء والتسليم مع السلامة عند وصوله والرضا. فحفنا بلطفك فيما نزل واجعلنا في حرز من التحسن بك يا أول. اللهم يا من ألقى خلقه في بحر قضائه وحكم عليهم بحكم قهره وبلائه اجعلنا ممن حمل في سفينة النجاة ورقي من جميع الآفات دون الحياة برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.